Hey guys, mambo, karibuni tena kwenye channel yangu. Kama kawaida leo tunakutana tena kwa siku nyingine tena, natumai wote wazima. Leo nimekuja na kitu kingine tofauti kabisa ambacho kinaitwa Get to Know Me, kwamba nitajitambulisha mwenyewe, nitaongea mwenyewe, ila nitajiuliza maswali na pia nitajijibu. Na karatasi yangu hii hapa ambayo nimeandika maswali kama nyinyi mnaniuliza, lakini nakuwa najiuliza mwenyewe na jijibu mwenyewe. Okay guys, bila kuwatosha sana, karatasi yangu hii hapa, nitakuwa nasoma pia najijibu. Mimi naitwa Salma Abdalla Mbota. Nimezaliwa mkoa wa Lindi, ni mwenyeji wa Lindi lakini wilaya ya Kilwa. Nimezaliwa kule, nimesoma kule kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba, sijafanikiwa kuendelea. Wazazi wangu walikuwa wameoana miaka iliyopita, akazaliwa dada yangu, nikazaliwa mimi, then wakatengana. Kwa hiyo sasa hivi kila mtu ana maisha yake. Mzazi wangu mmoja yuko Kilwa, mwingine yuko Kilwa, lakini hapo katikati. Na ndoto nyingi, kwanza ukianza kwenye channel yangu, na ndoto ya kufanya channel yangu iwe kubwa zaidi, ambapo nifanye matangazo ya aina yoyote, matangazo kama channel ambapo nafanya tutorial yangu hapo DIY corner. Nataka nitengeneze product za kwangu mwenyewe za asili kabisa. Pia mtu yoyote kama anatengeneza kitu chochote cha asili kabisa, namba yangu nitaweka hapo chini, nitafute ili nikufanyie matangazo. Mimi mwenyewe naweza nikaangalia product gani, kama nimeipenda naweza nikainunua pia. Najutia tu kitu kimoja, najutia wazazi wangu kutokuwa pamoja. Usumbufu wazazi wangu kutokuwa pamoja, inabidi uende kwa huyu, uende kwa huyu. Kwa hiyo kila siku nakuwa najutia sana, nakuwa najiuliza mwenyewe kwa nini hawajakuwa pamoja. Huwa namuuliza mamangu sana, kwa nini hamjakuwa pamoja? Ila kila siku zinavyozidi kwenda, mimi mwenyewe nakuwa mkubwa, naona challenge za kwenye ndoa ama challenge za kwenye mahusiano ni kitu kigumu sana, na uwezo kwa laumu wazazi kwa nini hawajakuwa pamoja. Mwaminifu, ananiudhi mtu ambaye sio mwaminifu. Najua mwenye siko perfect, lakini najitahidi sana kuwa mwaminifu, kwamba mtu akiniamini nijitahidi, labda kama kitu chake chochote nirejeshe kwa wakati, ama yani ndio hivyo, uaminifu tu kwenye mahusiano. Kuwa mwaminifu na kitu ambacho kinaniudhi sana, especially kwenye mahusiano, kitu ambacho kinaniudhi. Na mahusiano sizungumzii labda tu kwenye ndoa ama mapenzi tu peke yake, hata mahusiano ya mzazi, ndugu yoyote, uaminifu ndio kitu ambacho kinaniudhi sana sana. Buka sana nilipokuwa mdogo, unajua mtu hakuna kitu ambacho unafurahia kama ukiwa mdogo. Unafurahi labda ukikumbushwa kitu fulani, ah ulikuwa hivi. Kwa hiyo nakuwa natamani sana, ndio memory ambayo iko kichwani, labda ni hata nikienda kijijini kwetu nikiangalia, hapa nilikuwa nimefanya hivi, nakumbuka sana. Tuko watatu, wote wa kike watupu. Kuna dadangu ambaye ameshaolewa tayari, ana familia yake, pia na mdogo wangu pia naye ameshaolewa na familia yake. Mchumba wangu ama mama yangu mzazi ndo asilimia 100%. Napenda akiwa na furaha, ndo kitu ambacho kinanifanya nijisikie furaha. Akiwa ana furaha na mimi nakuwa na furaha asilimia 100%. Iko tu ni kumfanya afurahi. Iko tu wazazi wangu tu, natamani wangekuwa pamoja, ndo kitu ambacho siku zote naomba. Labda sehemu ninayoipenda siwezi nikasema sijui wapi. Sijatembea sana, lakini nimetembea tu sehemu ndogo tu, lakini sehemu ambayo naipenda kijijini kwetu ambako nimezaliwa kule, nimekulia kule. Nikienda yani nakuwa na furahi sana. Kupoteza mtu ambaye nampenda ndio hiyo hofu yangu katika maisha. Hakuna kitu kingine, sijui mali, sijui nini, hivyo vyote. Hakuna, yani na marafiki wako wengi, inatokana na same, labda na moment, kwamba naweza nikawa hapa na kuwa na rafiki huyo kipenzi, naweza nikaenda same nyingine rafiki huyo kipenzi, lakini kwa sasa sina rafiki kipenzi, niko tu mwenyewe. Rafiki mimi mwenyewe, najipenda mwenyewe, kila kitu mimi mwenyewe.
watu tupendane, unajua kwenye mapenzi kuna uaminifu na kwenye uaminifu kuna amani. Kitu ambacho kinaniudhi, dharau. Spendi mtu ambaye anamdharau mtu, au labda spendi mtu ambaye ananidharau. Kwa namna moja spendi tu mtu ambaye ananidharau kwa kweli. Kwa hivyo nilivyokuwa mdogo ndo kumbukumbu yangu mzuri, nikikumbuka na kuwa nafurahi sana. Kumbukumbu sina, yani kama ilikuwaje ilikuwaje, lakini mtu namkumbuka. Maisha yake ameshaoa, ana mtoto. Hiyo ndio ilikuwa mahusiano yangu ya kwanza. Nikikumbuka, kwa sababu mimi nimelelewa na mzazi mmoja, kwa hiyo nikikumbuka zile haso ambazo alipita mpaka mimi niwe hivi mkubwa, na kwa nikikumbuka ndio hivyo, unajua mzazi anakukumbushia wakati, labda mimi mwenyewe nikikumbuka wakati uliopita, labda ndio kitu hicho kinanifanya nilie, hakuna kitu kingine. Imani, nazungumzia imani kwenye maisha ya kawaida, imani kwenye dini, imani kwenye mahusiano, iwe kwenye ndoa, mahusiano kwenye relationships hizi za kawaida. Imani yangu kwamba mapenzi yapo, watu wengi wanasema mapenzi hakuna. Mapenzi yapo, vile ambavyo utajipenda, utajichukulia, ndo mtu anakuja anakupenda vile vile na anakuchukulia vile vile jinsi ambavyo mwenyewe unajichukulia. Mi napenda chakula chochote kile, ili mradi kimekiwe, kimepikwa vizuri. Na yani sina chakula ambacho nakipenda ndo namba moja, yani vyote viko namba moja. Yani vyakula kama zaidi ya 10. Ugali, dagaa napenda, ugali matembele napenda, makande napenda, kila kitu. Nakula kila kitu. Hakuna kitu ambacho sili. Malengo yangu kwanza, kama katika maisha tayari nimeshachumbiwa, nategemea kuolewa mwezi wa 9 mwishoni hivi. Kwa hiyo malengo yangu kwanza niwe na familia bora. Na imani na mtu ambaye nataka kwenda kuanza naye maisha. Kwa hiyo inshallah niwe na maisha mazuri. Maisha mazuri simaanishi kwamba kwenye kipato ama nini, na maisha mazuri kwamba tuwe na hofu ya Mungu, maisha mazuri tuwe na upendo ndani, ndo maisha ambayo nazungumzia. Maisha mazuri nazungumzia hivyo. Naomba dua siku zote Mwenyezi Mungu atupe subra, atupe imani, atupe ucha Mungu, kwa sababu tukiwa wacha Mungu tutakuwa tuna hofu ya Mungu na pia tutakuwa tuna hofu ya maisha pia. Na malengo katika channel yangu, kwamba nataka channel yangu iwe kubwa, nifanye vitu tofauti tofauti, sio tu kufanya DIY products. Hapana, nifanye vitu mbalimbali, sababu kila siku nikifanya kitu tu kimoja kitakuwa kinaboa. Kwa hiyo nataka nifanye vitu tofauti tofauti, muda tu sijapata. Kwa kweli nikipata muda nitakuwa nafanya vitu vingi vingi tofauti tofauti. Pia nitakuwa naachukua watu wawili watatu kukaa kwenye channel yangu ili tuzungumze, ili kuleta mashamsham kwenye channel yangu. Okay guys, hapo ndo mwisho wa maswali yangu 20, na pia usikose kulike video yangu, kushare video yangu, na pia kama una maoni yoyote please acha comment hapo chini, nitayafanyia kazi. Kwa leo nasema asanteni kwa kunisikiliza na kwaherini, tutaonana tena kwenye my next video.